Jamani. Yapo madafu. Mtazamaji, raha kweli kweli. Haya ndio mambo ya Pemba, kisiwani Pemba. Hapa ni wapi vile? Tasini, eh? Mm-hmm. Tupo maeneo ya Tasini, ni mkoa wa kaskazini Pemba. Alhamdulillah, tumekuja kwa wenyeji wetu kama ulivyoona. Na sasa natembezwa kwenye shamba hapa, naambiwa kuna neema, pengine madafu, mafenesi, na naambiwa nini yale matunda madogo, matofaa. Temi yoyote atapea inshallah. Asante sana na shukrani sana. Kwa kweli raha, kijani kibichi kimetawala na kizuri sana. Asante ni sana. Shukrani. Shabu. Asante.